chimbuko la mradi huu, mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ongezeko la watu baada ya serikali kuhamia katika jiji la Dodoma, miundombinu ya kuondosha na kutibu majitaka imekuwa finyu na inayo haitoshelezi. Aidha, ufanisi wake ni mdogo kutokana na wingi wa majitaka yanayo majitaka yanayohitaji kukusanywa na kutibiwa kwa siku pamoja na uchakavu wa mtandao uliopo. Ili kutatua tatizo hili, serikali kupitia mpango wa maendeleo ya sekta ya maji ilipendekeza kuongeza na kuboresha mtandao wa kusanyaji na usafirishaji wa majitaka na pia ujenzi wa mabwawa mapya ya kutibu majitaka katika jiji la Dodoma. Makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Korea ilifanyika mwaka 2018 ili kutekeleza mradi huu, ambapo study ya awali kwa maana feasibility study ilifanyika na ilifanywa na kampuni ya Saman Corporation ya Korea. Mradi huu wenye hatua ya usanifu na ujenzi unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 49 kwa ujumla wake. Awamu ya kwanza mhandisi mshauri atafanya kazi kwa miezi 13, lakini katika awamu ya pili itatumia miezi 36 ya ujenzi wa mradi wote. Mradi huu unalenga kuhusisha usanifu na ujenzi wa mabwawa mapya 16 yenye uwezo wa kutibu takriban lita milioni 20 kwa siku, usanifu na ujenzi wa bomba kubwa kwa maana trunk main kilomita kama 107.5, lakini ubadilishaji wa mabomba chakavu kilomita 2.5, lakini pia na ukarabati wa kilomita 2.1 za mtandao wa majitaka. Aidha, mradi unalenga usanifu na ujenzi wa mtandao midogo midogo kwa wastani wa kilomita kama 87.5 na kuunganisha wateja wapya wasiopungua 6383 katika kata 14. Mradi huu unategemewa kuongeza huduma ya majitaka kutoka 20% ya sasa kwenda mpaka 45%. Gharama ya mradi huu, mshumi rasmi, usanifu na ujenzi wa mradi huu unategemea kugharimu dola za Kimarekani milioni 70 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 164.8 kwa ujumla wake. Hii ndio loan agreement ambayo ilikubaliwa na serikali, lakini gharama ya usanifu na usimamizi ambayo ndio mkataba tunao saini leo na mhandisi mshauri huyu, mkataba wa usanifu na usimamizi wa ujenzi wa mradi huu unagharimu kiasi cha dola milioni 5,225,000 sawa na takriban shilingi bilioni 12.3 za Tanzania. Kwa hiyo ni matarajio makubwa sana ya kupata ufumbuzi mkubwa wa kudumu wa changamoto ya majitaka kwenye jiji letu la Dodoma. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utayari wa kutoa fedha nyingi kiwango hichi kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo hii hatua tuliyoifanya leo, Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana na jopo lako, mmekickstart. Manake katika hizi kazi kama hujaanza na hii hatua huwezi kwenda. Hii hatua kwenye miradi hasa hii mikubwa lazima ifanyike. Hii haina kubabaisha. Lazima ifanyike. Kwa tunashukuru sana kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa Korea ambao baadaye utaisemea vizuri, kwa Dodoma hii hatua tulihitaji sana. Kwa sababu mabwawa tulionayo sasa kule Swaswa yamelemewa. Hasa yamezidiwa baada ya kuwa serikali imehamia Dodoma. Kwa hili ni jukumu ambalo sisi kama watendaji natakiwa tulifanye, tulisimamie kwa umakini kabisa, kwa sababu na wewe mwenyewe ulishasema kama mradi umeanza basi ukamilike kwa wakati. Hiki ambacho kimeweza kufanyika ni muhimu sana kwa Wizara ya Maji, na kwa kupitia tukio hili ninaamini mamlaka nyingine kwenye mikoa mingine ambapo bado mtandao wa usafi wa mazingira haujakaa vizuri itakuwa ni chachu. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze usimamizi wako wa wizara, ndio matokeo yake haya. Ni muda mrefu imekuwa ikihitajika, lakini ile speed ambayo unayo, ambayo umeweza kushirikisha, umeweza kufanya kazi na timu yetu yote kwa umoja wetu, haya ndio mafanikio. Kwa hiyo na wewe nakupongeza sana, na niseme tu kwamba tutaendelea kuhakikisha tunakusaidia ili haya makubaliano yanayofikiwa basi yaweze kutendeka ndani ya muda na kwa ufasaha. Lakini nataka niseme dhati ya moyo
hayawi hayawi leo yamekuwa. Moja ya kumshukuru sana rais wetu. Tunaambiwa kwamba 80% ya yale maji ambayo tunayatumia basi huwa maji taka. Kwa hiyo maji taka tusipoyaekea utaratibu mzuri, maana yake tunaingia katika eneo zima la uchafuzi wa mazingira. Na uchafuzi wa mazingira umekuwa na athari nyingi sana. Na mazingira yana tabia moja tu. Eh? Ukiyalinda yatakulinda. Lakini usipoyalinda yana sababu ya kukuadhibu. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba swala la uchafuzi ama kukabiliana na mazingira tunakwenda nalo vizuri. Eneo hili hasa la usafi wa mazingira kwa maana ya maji taka ni eneo kama wizara, kwa kweli dhati ya moyo kama kiongozi wa wizara, hatujafanya vizuri. Ni eneo ambalo uwekezaji wake hatujawekeza kwa kiwango kikubwa sana. Nitawapa mfano. Katika jiji hili la Dodoma tunakata takribani 41. Lakini mtandao ambao umeweza kufanikiwa na kufikiwa na eneo hili la mtandao wa majitaka ni kata 14 tu. Na inatupa 20% tu ya mtandao huo wa majitaka. Leo tuna maji ya Nzuguni, lakini tuna mpango wa ujenzi wa bwawa la Falkwa. Ni kwa ajili ya kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa na maji. Leo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Je, maji hizo na jitihada ambazo zinazofanywa, maji haya majitaka yanaelekea wapi? Nafikiri huu ni muda mwafaka. Unaweza ukajiuliza tuanze lini? Lakini Mheshimiwa Rais amesema tuanze sasa. Haya ni maono mema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha swala la miundombinu ya majitaka basi iende sambamba na ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya watu kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ujenzi wa mradi huu tunaambiwa tuna package mbili, tuna awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya kwanza ni jambo zima la usanifu. Usanifu wa mradi uweje? Mabwawa yanatakiwa yawe wapi? Mabwawa haya, kwa maana huu ni mradi mkubwa, utaweza kujenga mabwawa 16. Na mabwawa haya yatakuwa na uwezo wa kutibu maji lita milioni 20. Haijawahi tokea, mpigeni makofi mengi sana. Tunaamini mhandisi ushauri utafanyika kwa wakati na utazingatia viwango vinavyotakiwa, lakini pia uende sambamba na upatikanaji wa mkandarasi kwa wakati.